يا من أمرت الحوت يلفظ يونسا وسترته بشجيرة اليقطين يا ربي إنا مثله في الحمد لله الذي أمر عباده بالدعاء ووعد عليهم بالإجابة والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد ndugu yangu mtazamaji ambaye kwamba ni mpendwa, karibu katika kipindi chetu ambacho kwamba ni kinga ambayo kwamba ni ya muumini. Kwa hakika kila mmoja anahitajia kinga na kila mmoja anapaswa kujua ni kinga ya aina gani ambayo kwamba anafaa kuwa nayo. Kipindi hichi ndugu yangu katika imani kitaangazia miongoni mwa kinga ambayo kwamba inampasa Muislamu ayo ni mwenye kujikinga nayo katika maneno yake, ayo ni mwenye kushikamana nayo katika tabia yake, na awe ni mfano pia katika wale ambao kwamba ni wa karibu yake. Mimi kama unavyonijua ni Sheikh Salim Shaaban, imamu ambao kwamba ni wa msikiti ambao kwamba ni wa City Park. Ni fursa, ni nafasi, ni wasaa ambao kwamba ni mkubwa zaidi wa kukutana na wewe ndugu yangu katika imani. Iwe tutaangazia katika mfumo ambao kwamba na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na hadithi za Rasul sallallahu alayhi wasallam na hali halisi ambayo kwamba tunaishi kati yake na yale ambayo kwamba yanatupasa kuanzia kipindi cha asubuhi mathalan mpaka tunapoingiliwa na usiku wetu, na pia vile vile katika usiku wetu mpaka tunapoingiliwa na ile asubuhi. Ndugu yangu katika imani, himizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala la sisi kumuuliza, la sisi kumuomba, ni himizo ambalo kwamba haliangalii wakati, ni himizo ambalo kwamba halichagui katika sehemu, ni himizo ambalo kwamba pia vile vile haliangalii mkubwa wala mdogo, bal pia la kustaajabisha, ni himizo ambalo kwamba haliangalii yule ambaye kwamba ni maskini na yule ambaye kwamba pengine ni tajiri. Allah anasema nini katika mada ambayo kwamba itakuwa ni yenye kutuchukua mpaka kipindi ambacho kwamba kitatuonyesha faida za sisi kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala sio lingine, ni jambo ambalo kwamba ni la dua. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpatia jibu kabla ya kuulizwa. Anasema nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah anasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yarshudun. Hii ni aya ambayo kwamba ina mazingatio makubwa na msingi ambao kwamba ni mkubwa na foundation ambao kwamba ni ya kila ambao kwamba ni mu'min. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia kwa kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwambia kwamba, na waja wangu, watu wangu, viumbe wangu watakapokuuliza wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam kunihusu mimi, Allah Subhanahu wa Ta'ala wape majibu kwamba fa inni qaribun, kwamba wajue kwamba mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye yuko karibu na sisi. Neno ambalo kwamba Allah analitumia ni neno ambalo kwamba kila mmoja wetu angependa kulisikia, kwamba unapopata pengine mpenzi awe yuko na karibu na wewe, unajihisi kwamba ni urahisi ulioje wa kujibiwa katika yale ambayo kwamba utayahitaji. Bal unapoambiwa kwamba mimi niko karibu na wewe, sisi tu wanadamu, tajiri wako akwambie bwana wewe unapopatikana na lolote mimi niko karibu na wewe, unajihisiaje kwamba na yule ni tajiri wako? Je, Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da', hakika mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema
niko karibu namjibia ile dua ambayo kwamba ni ya mwenye kuniomba. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tumuombe, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kwamba tusiwe na shaka, Allah atatujibia. Fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Na Mtume sallallahu alayhi wa sallam aliangalia swala ambalo kwamba ni la ibada, swala ambalo kwamba linajumuisha katika ibada nyingi, mojawapo ni swala ambalo kwamba ni la mtu kufanya dua. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi ambayo kwamba anaipokea Bukhari, katika hadithi ambayo kwamba anatusimulia Abu Huraira radhiyallahu an, anasema ad-du'a hiya al-ibada, kwamba mtu kufanya dua ile ni ibada. Kwa nini Rasul sallallahu alaihi wasallam atuambia ad-du'a huwa al-ibada? Ni kwamba utafanya katika yote ambayo kwamba utayafanya, lakini hayatakuwa ni yenye kuwa ni mbali na wewe kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kila ibada unayoifanya itakuwa ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama tutakavyoona, utaona kwamba kuna dua ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikita na hizi dua. Na katika kukita katika hizi dua, alikuwa Rasulu sallallahu alayhi wasallam anapata katika yale ambayo kwamba ni faida mpaka akawa ni mwenye kuzithibiti. Sasa ziwe dua pengine zingine ni ndogo, ndugu yangu katika imani, dua chache ambazo kwamba wewe mwenyewe inakupasa uwe unazi practice katika kila ambapo kwamba kuchao, kisha uwe ni mwenye kuziacha, inakuwa ni hasara. Ndugu yangu katika imani, kila mmoja katika ulimwengu kama huu anazo haja ambazo kwamba amezieka, anazo goals ambazo kwamba amezieka. Lakini katika yale malengo ambayo kwamba aliyoyaeka, lazima lengo la kwanza liwe ni katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala wakati mwingine anatuamrisha, wakati mwingine anatuomba tufanye, lakini bali ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuomba, sio kwamba yeye anatuhitaji zaidi. Ama sisi ambao kwamba ni wanadamu, viumbe dhaifu katika ulimwengu ambao kwamba tunatembea katika ulimwengu kama huu, wengine tuna bounce katika ulimwengu, wengine tunajiona tuko sawa, tunaona kwamba hatuhitaji kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atusaidie kwa lolote. Sikiza Allah anatuambia nini kuonyesha utajo ambao kwamba ni wa dua. Allah anatuambia fadhkuruni adhkurukum katika suratul Baqara aya ya 152, Allah anasema nitajeni nitawataja. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni mwenye kuweka ni utajo ambao kwamba ndio bora zaidi. Na ndio utakapoona kwamba kila kunapokuja utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ima inakuwa ni katika namna ambayo kwamba ni ya amri, kama vile ambavyo kwamba tumekuwa tunaeleza. Waliotangulia kabla yetu walikuwa ni watu ambao kwamba kuamka kwao mpaka yale machweo jioni yao, ni watu ambao kwamba walikuwa namtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama tutakavyoona, dua ni suala ambalo kwamba ni la msingi zaidi, kwamba zinapatikana dua katika sehemu fulani, zinapatikana dua katika nyakati fulani, zinapatikana dua katika zimo dua hata za kujikinga na yale ambayo kwamba ni mabaya, kwa kuwa ni silaha, kwa kuwa ni kinga. Inakupasa je ujue hii kinga inanielekeza upande gani na ina mazuri gani? Na ndugu yangu mtazamaji, swala nitakakokuuliza tu ni wangapi ambao kwamba wameandika katika vitabu, viwe vitabu vya kidini, viwe vitabu ambavyo kama ni vya elimu, ambavyo kama ni zingine, ambavyo kama ni tofauti, ziwe ni katika upande wa saikolojia, iwe ni upande ambao kama ni wa hisabati, katika nyanja yoyote ambayo kama ni ya kielimu, nani aloandika bila kumuomba Mwenyezi Mungu pale chini kwamba hii kazi ninayoifanya wewe Mwenyezi Mungu niwezeshe kuifanya?
awe katika imani yote ambayo kwamba atakuwa ndani yake. Lakini msingi ni kwamba sote tunamhitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio utaona Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuacha kufanya dua na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika wakati wowote. Fakana sallallahu alayhi wasallam yastaghfir. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa analeta ile istighfar. Ndio ikaja katika hadithi kwamba Rasul sallallahu alayhi wasallam yeye anafanya istighfar zaidi ya mara 70. Na hii ni kuonyesha umuhimu na maisha ambayo kwamba alikuwa nayo Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu katika imani, inatupasa mimi na wewe, kila tunapodumu katika ulimwengu, kila tunapotembea katika mgongo ambao kwamba ni wa ardhi, iwe tutamkumbuka na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, Mtume katueleza hii dua ni ibada. Ikiwa dua peke yake ni ibada, ni kipi kinakupelekea kughafilika na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni kipi kinakuonyesha kwamba wewe umejitosheleza muhitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na sote tunajua Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kutokamana na udhaifu. Sasa ikiwa unasifika na sifa ya udhaifu, kwa nini usimuombe Al-Qawi? Kwa nini usimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini usiwe katika hali ambayo kwamba ni ya udhalilifu? Kwa nini usiwe katika hali ambayo kwamba ni ya chini kabisa ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iwe utamakinika, iwe utachuma katika yale ambayo kwamba utakaoyachuma katika ulimwengu kama huu, utatambua kwamba hiyo fadhila na hiyo neema ambayo kwamba unaipata wewe ndugu yangu katika imani, hii fadhila na neema haijatoka kwa mwingine isipokuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uangalie udhaifu ulionao, ujue umetokamana na moyo wako na kutomuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uombe msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umnyenyekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi ambao kwamba wamekuwa ni wenye kufanya katika makosa, lakini wanapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anawakubalia na anawathibitisha katika njia ambayo kwamba ni yenye kunyooka. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakukuachia muumini isipokuwa ilikuwa ni katika kinga. Turudi tena katika kipindi chetu. Wassalamu alaykum wa rahmatullah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد karibu tena mtazamaji wangu mpendwa katika kipindi chetu ambacho kwamba kinaangazia kinga ambayo kwamba ni ya Muislamu ama kinga ambayo kwamba ni ya muumini. Na tutaendelea katika pale tulipokomea kuelezana, kuelimishana na kukumbushana pia katika yale ambayo kwamba ni mapungufu ambayo kwamba ni ya mwanadamu. Hichi kipindi ndugu yangu katika imani, tunapokieleza, tunapofundishana katika tiba ambayo kwamba Muislamu anafaa ajitibu nayo, ama kinga ambayo kwamba Muislamu anafaa ajikinge nayo, tunarudi pia katika vile vipengele ambavyo kwamba vinaelezea umuhimu wa mtu kujikinga, umuhimu wa mtu kujitibu na mengineyo kama tutakavyokuwa ni wenye kuangazia. Hakika mtazamaji wangu ambao kwamba ni mtukufu,
pekua pekua katika vitabu, angalia angalia katika yale ambayo kwamba utayaangalia, sikiza katika yale ambayo kwamba utakuwa ni mwenye kuyasikiza, yote kwa kijumla hayatakuwa ni mwenye kupita katika mawili haya ambayo kwamba tunayoongelea. Hayatakuwa ni mwenye kupita Qur'ani, hayatakuwa ni mwenye kupita sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutolea katika mifano. Allah subhanahu wa ta'ala sema, laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba ulikuwa ni mfano ambao kwamba ni mzuri kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na mifano ama mfano wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hasatan katika maisha yake katika kijumla ilikuwa ni yenye kujaa katika vitu viwili ama zaidi. Mojawapo kanat maliyatun bil ibada, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amekamilika kiibada. Wewe jiulize, kijana wa Kiislamu, mzee ambaye kwamba unatambulika katika mtaa, mama ambaye kwamba ni katika nyumba yake, ama dada ambaye kwamba yuko katika utawala pengine wa wazazi wake, ama kijana pengine sasa hiyo ndio anakulia katika yale ambaye kwamba anakulia, jiulize, je, maisha ambayo kwamba unaendeleza yapo katika msingi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yapo, yanaambatana na mifano ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo tukawa ni wenye kupata mfano mzuri kwa Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Bal anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuwa maisha yake yalikuwa katika ibada, Allah alimsifu kwa tabia ambayo kwamba ilipatikana katika tabia nzuri, ikapatikana ibada ambayo kwamba ni mzuri. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba na wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam una tabia ambayo kwamba ni nzuri katika kiibada. Alipokamilika kiibada, tabia zinakamilika katika njia ambayo kwamba ni nzuri. Pili, pia vile vile Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anadumu katika kuomba katika dua, iwe ni katika istighfar, iwe katika ni rajaa kumomba Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema, wa yu'jibu al-insanu min kathrati ma kana yuwathibu alayhi sallallahu alayhi wa sallam. Huenda tukashanga, Mtume sallallahu alayhi wa sallam umri wake ulikuwa katika upande ambao kwamba ni wa dua, upande ambao kwamba ni wa kujiombea. Na anaweza akashangaa Muislam na pia hata asiyokuwa Muislam, iweje iwe kiumbe kama hichi kilidumu katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio utaona Mtume sallallahu alayhi wa sallam alipokuwa ni mwenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, yapo baadhi ya mambo mokomba yalikuwa ni mwenye kunyoka. Mujabu anasema, zile taratibu idaria, mambo mokomba ni ya kiidara, aliendesha katika namna mokomba ni nzuri zaidi. Wa qiyadatuhu lil umma, utawala wake katika umma ulikuwa ni mzuri kabisa, kwa kuwa anafanya ibada na anamuomba Mwenyezi Mungu amuelekeze katika jambo. Watafakurihi, hata kufikiria kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa ni kufikiria ambapo kwamba ni kutofauti. Na ndio utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anataka jambo alikuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuwezeshe katika jambo kama lile. Anasema, walistikbalihi lilwufud, hatta kukaribisha wageni Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa qiyamihi laylan wa siyamihi naharan, na kusimama kwake kwa usiku na pia vile vile kusimama kwake ambacho kwamba katika funga zake. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili hiyo akawa yeye ni mfano ambao kwamba ni mzuri zaidi. Kama pia vile vile mimi na wewe tunapokuwa ni wenye kushikwa na jambo, tunapokuwa tunataka jambo lolote, tunapomrudia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yuko tayari kutujibia kama alivyotuahidi katika aya ambayo kwamba tumeisoma, wa idha saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Ndugu yangu katika imani, wanaomuomba Allah subhanahu wa ta'ala,
wapo waumini, wapo ambao kwamba ni washirikina, wapo ambao kwamba pote ambao kwamba ni tofauti tofauti. Na Allah anawajibia, tusishangae, Allah anawajibia muumini anaweza akaomba akaingia katika zile hali ambazo kwamba pengine Allah anamjibia moja kwa moja, akafanya dua Allah akamcheleweshia dua yake, akafanya dua Allah akamuondolea katika yale ambayo kwamba ni katika madhara, akafanya dua Allah akamwekea katika akhira yake akawa ni mwenye kumlipa. Na hata wale ambao kwamba ni washirikina walikuwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anawaongoa, anasema nini Allah subhanahu wa ta'ala? Fa idha rakibu fil fulk da'u Allah mukhlisin falamma najahum min albar idha hum yushrikun. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala, karimun jawad, yeye ambaye kwamba ametukuka katika ukarimu wake, asema wale washirikina walipokuwa katika zile meli zao zinapokuwa ni wenye kupata misukosuko katika bahari, da'u Allah, neno ambalo kwamba amelitumia Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, tena mukhlisina, wakiwa wanajua Allah atawaongoa katika hii nafsi ambayo kwamba wako nayo, Allah atawaongoa katika ile dhiki ambayo kwamba wako nayo. Kisha Allah anasema nini? Falamma najahum, Allah anawaongoa, anawaokoa kutokana na kugharikishwa katika bahari kama ile. Falamma najahum ila albar idha hum yushrikun, wakivuka upande ambao kwamba ni wa pili wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, moja kabisa tambua kwamba inaonyesha udhalilifu wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake. Na tutaona katika maelezo ya mtu kumuomba kutaka kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala ina yapi ambayo kwamba imekusanya. Unapomuomba ndugu yangu Muislamu, unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, unatamani ule umoja ambao kwamba ni wako na Allah subhanahu wa ta'ala, na haupatikani katika njia nyingine isipokuwa katika njia ambayo kwamba ni ya kumuomba yule ambaye kwamba anaziunganisha nyoyo zetu, yule ambaye kwamba ndio mtawala wa ulimwengu kama huu. Unamuomba awe na wewe katika hali kama hii, na ndio utaona japo zipo vitabu, japo zipo mada ambazo kwamba zimewekewa, japo kuna yale ambayo kwamba kila mmoja anayafanya, kuna wale ambao kwamba wanamuabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio utaona haikuwa na pingamizi tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio muumba wa kila kitu. Ndio Allah akawa ni mwenye kutuambia, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah. Yoyote katika ulimwengu unapomuuliza nani amekuumba, anakuambia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna Mwenyezi Mungu, kuna yule ambaye kwamba ametuleta katika ulimwengu kama huu. Na ndio utaona tunapoamini kwamba kuna Mwenyezi Mungu, lazima basi tuwe tunamnye kumuomba yule ambaye kwamba ni Mwenyezi Mungu. Sababu ambapo kwamba zinatupelekea kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kujua pia vile vile ni sehemu gani ambapo kwamba ukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakujibia. Haya ndio ya msingi zaidi kwa Muislamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuonyesha kuna baadhi ya sehemu ya nyakati unapomnyenyekea Mungu wako na kumuomba, inakuwa kuna urahisi wa wewe kujibiwa katika yale ambayo kwamba unayataka. Ipo namna ya kujibiwa, iko pia sampuli pia ya kujibiwa, iko pia hali ambayo kwamba ni ya kujibiwa dua yako, lakini yote yanategemea vile ulivomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, usibanuki katika pale ambapo kwamba ulipo, isipokuwa utakuwa na mimi katika nyakati kama hizi, uangalie, ufafanue na utambue pia vile vile kwamba
Kumbe hizi ndiyo nyakati ambazo kwamba ninapoziomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo tayari kunisikiza. Iwe katika umri gani, na hasatan katika vijana, usigurike na umri ambao kwamba ni mdogo. Usiangalia mimi nitamuomba tu ngifika nyakati fulani. La. We angalia wangapi katika wale ambao kwamba umesoma na wao. Iwe katika chekechea, ukasoma na wao katika vyuo vikuu. Saizi unaweza ukawahesabia wote. La. Sasa muombe pia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanya dua zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akuthibitishe katika namna ambayo kwamba ni sawa. Umepinda, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akurudishe katika njia nzuri. Anasema nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwamba alikuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma thabbitni, Allahumma thabbitni, kwamba Allah nithibitishe katika njia ambayo kwamba ni ya taa, Allah nithibitishe katika njia iliyonyooka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya man amarta al-huta yalfidhu yunusa wa satartahu fi shujairati al-yaqtini ya rabbi inna mithluhu fi kurbatin farhan ibadan kullahu.